lakini lingine dunia kuingia kanisani. Dunia yote imeingia kanisani. Hutaona tofauti aliyeokoka na asiyeokoka. Wako vile vile. Lazima kuwe na tofauti katika hali zote. Semeni amina. Na wa Pentecoste sasa ndio wanaongoza kwa kuvaa vibaya. Kweli si kweli? Eh, nawaambia sasa. Theolojia ya mavazi ipo. Alianza Mungu mwenyewe. Amemkuta Adam kashona majani ambayo unaona mpaka huku. Akasema haifai, akawabadilishia hayo mavazi, akawapa ya kuwasetiri. Theolojia ya mavazi imeanzia Edeni. Kwa hiyo wewe unapinga theolojia ya mavazi una mashetani. Mbona mnanyamaza? Na hiyo ndio imeleta zinaa, kwa sababu kibiolojia mwanaume anavutwa kwa kuona. Na ndio maana wanawake wengi ibilisi anawaingia wavae vibaya ili wawavute wanaume. Na mwanaume imefungwa midomo, inaenda tu kama mimbuzi, haliwezi hata kukemea. Hey, haiwezi hata kukemea. Sasa mnakasirika, nasema eh. Sasa ni ukweli. Sasa anavaa mtu nini, mnaita nini? Skin tight. Ile naita mimi kichujio cha pombe. Maana chembamba kama yale machujio ya pombe ya kienyeji. Yaani kama ana fundo kwenye makalio mnaliona fundo. Kama ana shimo mnaliona shimo. Sasa haya ni matusi. Halafu anataka aimbe hapa. Mwe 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 mwe, akifanya hivi mwe. Akifanya hivi mwe. Haya matusi hapa ibadani yatoweni. Jamani si kweli? Huyu ni praise team. Ile nguo tuliita za ndani zamani. Night dress. Leo wanavaa nje. Sasa inaishia hapa. Halafu ndio anasema tupungiane hewani. Mkwapa huu wote tunaona unga. Halafu hajui hata kuondoa. Halafu tunapungiana hewani na utitiri huo. Injili itaingia wapi? Na wachungaji hili tunalielewa kwenye somo la homiletics. Mimi ni mwalimu, tunafundisha. Fundisheni, waambieni. Tupungiane hewani. Huku kweupe. Unapungiana hewani vipi? Kwapa ni siri, kwapa ni siri. Kwapa sio kitu cha kuanika popote. Semeni amina.